Then dalili ya 5 ni kwamba unalala usingizi sana, na hata ukiamka hakuna kitu unachofanya kwa ajili ya Bwana. Usingizi mwingi, unaweza kulala usingizi usiku, unalala usiku mzima, na ukiamka haumwazi Mungu completely. Hamwazi Mungu kabisa, hata afadhali mapagani. Hamwazi Mungu, unalala sana usiku, hata ukigutushwa na roho wewe unalala tena, unageuka. Hakuna Mungu kwenye akili yako, uko hatarini. Watu wa kanisani wanapitia hiyo hali, lakini leo kuna uponyaji katika jina la Yesu. Hii dalili nyingine imenigusa sana, nilikuwa naitafakari. Unapokosa kufikiri kuhusiana na mambo ya umilele, wewe hauwezi kuhusiana na vitu vya umilele. Mambo ya umilele, mambo ya umilele. Adui anakupumbaza, anafikiria wewe ni wa hapa hapa, maisha ni hapa hapa. Hawahi kufikiria kuhusiana kuna siku ambayo utatoka duniani, kuna siku utafunga macho yako. So unawaza kuhusiana na maisha yako ya umilele yatakavyokuwa. Adui anakupofusha. Unachowaza ni matatizo yako, shida zako, deal zako na kila kitu chako. Adui anakupofusha, uwazi kabisa mambo ya milele. Hawazi ukifa utaenda wapi. So unaweza kujiachia ukaishi maisha ovyo huko kanisani, lakini unaishi maisha ovyo. Kwa nini? Adui amekupofusha, hawazi mambo ya umilele. Taka uende, unapokaribia kufa unakatika tu ghafla, then unaenda straight kuzimu. 7 ni kwamba unaanza kukosa heshima ya nyumba ya Mungu. Unapokuja nyumbani kwa Bwana, kuna namna unakuja. Hiyo ni dalili ya kwamba adui amekukamata na anaweka nini? Vazi la aibu juu yako. Namba 8, dalili ya 8 ni kwamba hata inapofika kutoa sadaka, unaona kutoa ni kupoteza. Kutoa kwa Mungu ni kupoteza. Hauna raha ya kutoa sadaka katika nyumba ya Mungu. Unaona wakisema kutoa, cha kwanza kuna kitu kinakwambia hapa mimi napoteza. In fact, wakati wanataja hela kanisani unasikia umekasirika. Kwa nini? Kuna hauko mahali pazuri. Adui kwa mkono wako wa kulia na kupinga. Lakini leo tunamwambia shetani out. Dalili ya 9 utaiona kwamba wakati mahubiri yanaanza, unaanza kulala usingizi. Mahubiri ni kama lullaby. Wakianza kuhubiri, hapo ndipo unapokea ubatizo wa usingizi. Kuna tatizo ndani, sio kawaida, sio uchovu. Sema amina iliyo hai. Sio uchovu, mtu asikudanganye. Mwambie jirani yako sio uchovu, ni mashambulizi. Mahubiri tu yakianza. Namba 10 ni kwamba unapoteza hisia za nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapoteza hisia. Lakini unajipata wewe hata usikii chochote. Tena ndio unaangalia unashangaa, na huyu ameanguka. Na huyu kitu gani kinaendelea? Yaani wewe hamna kinachokusisimua. Yaani wewe unashangaa tu sasa, wanafunga macho, unafunga macho sasa wanana, yaani unafunga macho huku mwingine umefungua. Hamna connection. Hauna feeling ya nguvu za Mungu. Mungu atusaidie leo. Anasema mtu huyu katika Isaya 66 mstari wa 2, mtu huyu ndiye Mungu ambaye anamtazama. 66 mstari wa 2. Anasema sikiaye neno la Bwana na kutetemeka. Huyu ndiye Mungu. Maandiko anasema anamtazama. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno la Mungu. Namba 11 na namba ya mwisho hiyo. Hebu jilinde sana na hii dalili. Unakasirika upesi. Yaani kitu kidogo tu kinakukasirisha. Ukianza kuwa na hasira ya haraka, ujue umevamiwa. Anachotafuta shetani ni kuweka lile vazi la aibu juu yako. Hasira. Unapogundua ya kwamba unaanza kukasirika haraka, kumbuka Zaburi anasema hasira hukaa kwenye kifua cha mpumbavu.
Na Biblia inasema mpumbavu ni nani? Mpumbavu ni mtu anayesema moyoni mwake hakuna Mungu. So ukianza kukasirika haraka, moyo wa upendo ndani yako utakuwa umepungua. The bowel of love ikipungua, ule moyo wa upendo, then kitu kidogo kinakukasirisha. Na kukasirika kunamkaribisha rahisi shetani katika maisha yako kufanya chochote anachotaka. So hizi ni dalili ambazo nataka tutumie, mtu wa Mungu, kujipima kiroho. Maana inakuwa kama Zakaria, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alikusudia kumtumia, lakini shetani amesimama katika mkono wake wa kulia, mpaka Mungu mwenyewe amkemee na kumwambia, shetani, umesimama karibu na yeye kwa sababu amechomolewa, ametoka kwenye moto. Leo Mungu anataka watu warudi kwenye moto. Tuache kuwa baridi katika nyumba ya Bwana. Mungu anataka kutumia kufanya mambo makubwa. Wakati wa shetani kutumia umeisha. Ni wakati sasa Mungu amtumie mtumishi wake kufanya kazi ya heshima.